Hello guys, my name is Clemens Mwake from Vigogo Media. My name is Zipora Duo kutoka Vigogo Media. Na karibisha tarehe 15, tutakuwa na 15th year anniversary of Vigogo Media. Karibuni nyote, sherehe ni kubwa. Katika hiyo siku tutakuwa na wageni maalum kutoka kipindi cha Beki. Tutakosaje jamani? Utakukosa uchekwe. Vigogo Media, Vigogo Media, Vigogo Media, capturing memories. Bye.